bwana misionero wetu Sharine ambaye pia amejisikia kwamba ashiriki pamoja nasi maana yeye ni mhubiri wa neno la Mungu. Amen. Mungu amemwita kuhubiri habari njema. Amen. Na kwa hiyo tunaacha nafasi kwake. Karibu. I want to speak to you this morning from the book of Luke in chapter 1. Niko napenda kwa hii dakika chache tuongee kwa maneno ya Mungu yepo Luka. This is the famous Luka sura ya kwanza. Christmas story. Na ni habari yenyewe inaeleza habari za Noeli. It's where we have begun. Ni pale kwenye tumeanzia understanding what happened with the birth of Christ. Kusema hii habari hapa inatusaidia kuelewa mwanzo wa kuzaliwa kwa Kristo. Okay? Understanding the birth of Christ. Hii hapa inatusaidia kuelewa kuzaliwa kwa Kristo. Understanding how such a thing has happened. Inatusaidia kuelewa namna gani hii kitu ilitokea. In its very miraculous way. Unajua ilitokea kwa njia ya muujiza. And we are going to start there because I want to talk about the grace of God and the favor of God. Nataka tuwe pamoja na tutaanzia pale kwa kusema juu ya neema ya Mungu na kuongea juu ya kibali. Get wherever the place is you are most comfortable. We still have some more chairs here. Mtafute tu nafasi kama mtu ayapata na viti vingine vingali. The book of Luke begins. Namna kitabu ya Luka hiki. Luke has been given these words by the Holy Spirit. Luka alipewa maneno na Roho Mtakatifu. And in the beginning he wrote it as a letter to his friend. Na mwanzo alianza andika hii alikuwa kama injili aliandikia kama anaandikia rafiki yake barua. And he begins the letter as if I was beginning a letter to you. Na yeye anaandika kama iko anatumia barua sawa vile ningekuandikia barua yenyewe. He says to his friend Theophilus. Na anamwambia rafiki yake Theophile. I want you to understand something and I'm going to tell you the story of the man Christ Jesus. Anamwambia nataka uelewe kitu hapa. Nataka kueleza habari za huyu mtu ambaye anaitwa Yesu. He said I know this story by the Holy Spirit. Anasema hii nimeijua kupitia Roho ambaye alifunulia hii. And by speaking with those who were with him from the beginning. Anasema pia nilijifunza kwa wale ambao walitembea na Yesu. They were eyewitnesses. Wale ambao walikuwa shahidi waliona kwa macho yao. Wakajua wakaona mambo haya ambayo yameandikwa hapa. So he says I'm going to write my account. Sasa Luka anaambia Theophile, mimi nitasema ile ambayo nimesikia na hata ile ambayo niliona Yesu. Because I want you to understand it perfectly. Kwa sababu Luka alisema nataka nielewe zaidi kuja kwake ni kwa nini. He begins. Na hapa anaanza. He begins not with Jesus. Sasa sana anza kuanza sema mara moja habari za Yesu. He goes back a bit. Akarudia nyuma kidogo. He said there was an old man. Kaanza sema palikuwa mzee moja. He was in that family of the priests. Na huyu mzee alikuwa mwa ile jamaa ya wakuhani wa wakati ule. All of the tribe of Levi. Na alianza kueleza ilikuwa kwa ile ukoo wa Levi. They took their turns serving in the house of God. Unajua watu wa ukoo wa jamaa wa Levi wote walitumikia Mungu kama kuhani. Unajua not like pastors we have today. Haiko sawa vile leo kisi tunakuwa na mapastori au wachungaji. It was a different method. Ilikuwa sawa metode ya zamani, ilikuwa tofauti na gisi makanisa. There was the great temple in Jerusalem. Zamani kulikuwa na hekalu kubwa pale Yerusalemu. And that's where they came. Na ni pale watu walikuja kuabudia. And they put all the jobs that were to be done in the worship service. Sasa hawa watu wa jamaa ya Levi au ya Lawi waliacha kazi zao zingine zote wakajiweka kwa kazi ya kuabudia. They wrote them on papers. Na waliandika ile kwa makaratasi. They put them in the basket. Na walileta kwa vitunga. They shook the basket. Walikuwa wana picha vitunga hiyo. And here were the men who were to do the work. Na hapo kulikuwa mume ambaye alipaswa kufanya kazi. And each one took a piece and he knew what his job would be. Sasa sawa na chakula makaratasi mule mkitunga, mtu alikuwa na chakula, sana chakula naona banaandika kazi yenye atakapo. Not one was bigger or higher than the other, they were all the same. Haikuwa mzuri sababu kila mtu alikuwa sawa sawa na mwingine. Hakuna mwenye alifanya yeye ndio mkubwa kushinda wengine wote. There was no senior pastor. Ile saa ikukua hivi ase, unasikia termi ya reverend pastor. No high, no low. Ase hapa njoo wa juu na hapa njoo wa chini. All the jobs were there.
kazi zote zilikuwa pale. Every man picked. Nasikia haiko sawa vile leo. Nilisema kila mtu alichagua kazi. He unfolded his paper and said, aha. Sasa nafungua karatasi naona hii ndio kazi ndapata. And this is where Luke begins. Na ni vile Luka anaanza hii usemi wake. Zacharias was one of those men. Anasema Zakaria alikuwa mmoja wapo wa hao watu ambao walikuwa. And now he was very old. Na sasa Zakaria alikuwa amezeeka sasa. And his wife. Na mke wa Zakaria. Elizabeth. Jina yake Elizabeth. Was also very old. Naye alikuwa alishakuwa mzee kabisa. So he was supposed to burn the incense. Na kazi ya Zakaria alitakiwa achome uvumba. Alikuwa anapaswa choma uvumba. The job that he chose. Nikusema wakati walikuwa wanachagua kila mtu kazi yenyewe anapaswa kufanya, Zakaria akachagua hii na aliona ni kazi ya kuchoma uvumba. So when his time came, na wakati yenyewe muda wa Zakaria, all the people who had come to worship the Lord, watu wote ambao walifika kumwabudu Bwana, they had their certain order of things they did. Walikuwa na taratibu kusema tutafanya hiki na huyu atafanya hiki. They were waiting outside in a very big place. Na walikuwa wanangoja pale nje kiwanja hicho. And Zacharias went in by himself. Na Zakaria yeye peke yake akaingia mule mwekano. And he was putting the fire to the incense. Na wakati Zakaria alianza kuwakisha moto kwa ile uvumba, making the temple smell very good. Walifanya hivi kwamba hekalu ipate na harufu nzuri. And this was part of their worship. Na hii ilikuwa sehemu ya maabudio yao. But it only took few minutes. Lakini ilichukua muda mchache. Just few minutes. Kabisa muda mchache. So he went in. Alafu Zakaria akaingia. Few minutes later they expected him to come out. Na nyuma ya dakika chache walipaswa kumngojea arudi atoke nje. He didn't come. Lakini sasa wakaona Zakaria arudie mule mwekano. What is the problem? Na walisema amepata shida huko. What could be the problem? Inaweza kuwa tatizo gani? They waited again. Wakamngoja tena. Now some of them were getting worried. Na sababu walianza kukasirika. Huyu yuko anafanya nini? Has he become ill? Has he gone down? Au aligonjwa mule mwekano. Jua tu tabako anaingia saa moja. But after a long time. Lakini sasa nyuma baada ya muda mrefu. He came out. Akarudi. Akatoka nje. And he stood in front of them. Akasimama mbele zao. And he tried to explain what has happened. Akaanza kufasiria kenye kilituma anabaki mule ndani. But he can't speak. Lakini unajua Zakaria haukuwa anasema tena, akatoka hasemi tena. He can't speak. Ilishangaza hakusemi tena. Hakukuwa tena na sauti ya kusema. Before he went in he could speak. Kumbuka saliingia ndani alikuwa anasema mzuri. Nothing. Lakini sasa narudia mtu aseme tena. He was trying to show with his hands there was an angel. Alianza kuonyesha na majeste malaika alikuja lakini watu hawakuelewa. But you cannot explain an angel with hands. Sasa utaeleza mambo ya malaika na mkono watu wataelewa. So they didn't know. Nikusema hawakujua. So after he had finished he said okay I can't explain. Basi, they sent him home. Kwa mwisho alishindwa na kufasiria na walimtuma nyumbani. But the angel of the Lord had said to Zacharias. Lakini malaika wa Bwana alikuwa amemwambia Zakaria. Why he is putting that fire? Wakati yeye alikuwa anawasha hii moto. Kumbe the angel was there. Kumbe malaika alikuwa pale karibu. Hallelujah. He was afraid. He was afraid. Aliogopa. Even me, I think I could be afraid. Na mimi ndio naogopa unaona mlikuwa wewe peke unakuta mtu alishikana pale kumbe ni malaika. And the angel told you. Malaika akamwambia Zacharias. Zakaria. I have heard your prayers. Nimesikia maombi yako. And the prayers of your wife. Na maombi ya mke wako. All these long years. Hii miaka yote. Praying for a child. Uko mnaombea mpate mtoto. And now. Na sasa. By this age. Kwa hii miaka ya uzee. You know it is not possible. Mnajua kama mtu ashakuwa mzee hata napata mtoto. God has heard your prayers. Lakini malaika anamwambia Mungu amesikia maombi yenu. Ile miaka yote kumbe Mungu anakuwa kayafanya lakini alishagasikia. But he wanted to do a miracle. Mungu alipendaka ipwe muujiza asifanye pale pale. If you could make the child yourself it would be no miracle. Unajua kama wewe unaweza sana mtoto kwa njia ya kawaida normal. Haiwezi kuwa muujiza juu ni normal. So God is just waiting. Sasa Mungu yeye alikuwa amemngoja. And you have cried your tears. Na malaika anamwambia ulilia sana. People have spoken badly about you. Watu walianza kusemea maneno maneno. In this condition this is a curse from God. Unajua kama mtu kwa hali ya mazito watu wanasema kama Mungu alimlainia. Lakini haiko nje ilikuwa kweli hapa. A curse from God. Haikuwa laana yenye Mungu aliwalainia. God Mungu was waiting. Alikuwa anangoja. Hallelujah. Amen. Amen. You know God's time. Najua wakati wa Mungu. No joke. Inafikaga tu. Very serious. Kama Mungu anapanga kitu lazima itafika. His perfect time. Hata siku zipite saa ya Mungu itatokeaga. Zacharias. Zacharias didn't understand.
understand any of it, and he can't explain to the wife any of it. Zakaria alishindwa kuelewa imani na hata alishindwa kueleza mke wake. What is wrong with us? Na nini njoo haikutembea haikuwa mzuri. All of our friends, they have big families. Watu walijiuliza shie wengine wote walikuwa na macho hapo. Lakini shie childless. Hakuna mtoto. And you know, every time mama would go to get water from the well with all the other women, they were saying, ah, here comes the one without children. Labda kama ulishika village watu wanataka shotea kule kumtoni na sasa kama una mtoto wengine wangu wana kuko na wewe peke unakiaka kuletea mali wanasema ona ule mwenye kwake na mtoto ule mwana kwake ni viziaka kabisa wanaziaki mwenye kila siku very bad ah ni maneno magumu and the men were saying God is in control of all these matters. Hallelujah. Mungu wetu anakuwa anaangalia hata tuichelewe iko naona. No children. Upata mtoto au kosa mtoto. That is in the hand of God. Mungu ndio anajua. And now, na sasa, on a day he didn't know. Sasa siku yenyewe Zakaria hakujua tena. A very big surprise. Anapata mshangao mkubwa. The angel has said such things. Malaika alikuwa amemwambia hii kitu. But you know in his heart. Lakini kwa moyo wake it was not easy to receive. Ah, hata malaika alishasema lakini kuipokea ilikuwa kigumu. Angeiamini haraka. And he told him, how do I know this really is true? Sasa akamwambia, nitajua basi kama hii maneno ni kweli nyuma. And the angel didn't like that question at all. Malaika hakupenda na hii ulizo ya Zakaria. Do you think I'm just anybody coming from anywhere? Malaika akaanza kujiuliza, maana unawaza niko na mimi mtu sawa wengine wote ni nani? I'm a Gabriel. Akamwambia mimi ni Gabriel. I'm standing in the presence of God. Akamwambia mimi nilikuwa nasimama pale kwwenye Mungu yuko sasa iko ananiambia. Do you think I can tell you anything? Unafikiri naweza kukuletea maneno yenyewe haiko ya kweli? Hapana, hata kidogo. Only the truth. Kila yenyewe ninakwambia ni kusema ni kweli kabisa bila shaka. Na basi there is. Ile ndiyo kwa kweli. He went home. Zakaria akarudi nyumbani. And he is writing this whole thing. Na Zakaria aliandika kila kitu ambacho malaika alimwambia. To explain to the wife. Ili kwamba aweze kumuelezea. Why he cannot speak? Unajua ile wakati alikuwa anasema? Why he has come home before the time? Alianza ambia mke wake kwa nini alirudi nyumbani mbele ya kawaida? Now the wife is surprised. Sasa mke wake anashangaa. But she said this thing is from God. Lakini mke akasema ni Mungu anasema. And surely. Na hakika they came together, she became pregnant. Na Mungu alitimiza neno lake, huyu mama akakuwa. But it was so shocking. Lakini ilikuwa kitu ya kuvunja moyo. And she hid herself for 5 months. Huyu mke alienda kujificha miezi mitano yote na kuleka. Wearing very big clothes. Nikusema alikujificha lakini alikuwa anafunika wasione ile mimba. Putting many wrappers on her. Mavazi ya mingi. She didn't want them to see. Alipenda mtu aone kama yuko. After 5 months. Sasa nyuma ya miezi tano. They said it is real. This thing is very real. Akasema hata ifichike tulishaona kama mimba ikaanza kuonekana. And when people saw it. Na wakati watu waliona hii. They were in shock. Akasema because this is impossible. Kwa sababu hii ilikuwa haiwezekani kabisa. Haiwezekani. And people were congratulating Zachariah. Oh, Zachariah. Oh, sasa inatokea baba. Felicitations. They were shouting, dancing around Elizabeth. Na wanasema, "Hey, mke wako atakuwa anapiga sasa." Those people who have been saying bad things for years. Unaona sasa, watu wengine walikuwa wanamzia kitu na ndio wanaanza kumfelicitate. Now they have to repent. Unaona kesi watu wanakuaka. Eh. Kama ungali mshida baada ya kuchekea na ndio watakia tena kutia moyo. But after 6 months. Lakini nyuma ya miezi 6 Gabriel came again. Tena Gabriel akakuja. But not there in the village in the house of Zachariah. Maraba sasa hakukuja tena kule, alifika nyumba ya Zakaria. He came to Mary. Au tafadhali hakufika kwa nyumba ya Zakaria ile wakati akakuja kwa Maria yule malaika mwenye alimtokea Zakaria. I want to read to you what happened. Acha tusome ile yenye ilitokea hapa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Chapter 1 from verse 26. Tunasoma Luka sura 1 ile sura ya kwanza. Yes, few verses. Tutaanza pale kwa verse ya 26. Only until
Only until 30. Tutasoma makumi mbili na sita mpaka makumi tatu. 26 to 30. Tusome makumi mbili na sita. Including 30. Hako makumi tatu, tusome katika jina la Yesu. Amen. Mwezi wa sita, malaika Gabriel alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali au bikira aliyekuwa ameposwa na mtu, jina lake Yusufu, nambari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu. Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Amen. Amen. And then, na kisha, he continued by telling her what nobody else knew on that side of the family, that Elizabeth was also pregnant. Malaika njoo kaanza elezea Maria habari ya watu ya jamaa ambao walijua kama Elizabeth alishakuwa na mimba. Wale simu wale wajao. Watu wengine hawana lakini Malaika anajua siri yote anaanza elezea Maria. And the last thing he had to say on the matter of Elizabeth and Zachariah. Na kitu cha mwisho Kenya alitaka asema juu ya maisha ya Zakaria na Elizabeth was in verse 37. Iko pale kwa verse ya 37. He ended that story by saying, alimaliza ile habari na kusema, for with God nothing will be impossible. Kwa sababu kwa Mungu hakuna jambo lisiloweza kufanyika. Amen. When she heard this, the way he spoke to her, wakati alisikia kisi malaika alikuwa anasema na yeye, and then she heard the story of Elizabeth and Zachariah, na sasa Mariamu akapata habari kuhusu Elizabeth na Zakaria, and the way he finished, nothing will be impossible with God. Na malaika anamaliza na usemi mzuri, hakuna jambo lisilowezekana kwa Mungu. She had to respond. Sasa pale ndio Mariamu alijibu, alisema neno. And now in her heart she realized. Na sasa kwa moyo wake akatambua, this thing is from God. Kumbe ni Mungu mzima ametuma huyu. This thing I don't understand about the angel, about what, but this thing is from God. Yeye alisema haiko tu malaika alikuwa ndio maana anaelewa. Lakini Jehovah ameniambia hii yote, naelewa sasa ni Mungu ndiye amemtuma hapa. Did she understand how it would be? No. Eske alijua kisi vitakuwa atazala yeye itakuwa kama yeye? Did she understand anything about the future? Na wasa alielewa vitakuwa hivi siku za kukuja? But she knew it was wrong. Lakini kitu ya mkubwa alijua hii. And she says to the angel. Naye akamwambia malaika, the way you have said everything. Vile vile ulisema kila kitu. Let all those things be to me. Akamwambia na iwe vile kama vile ulivyoniambia. I am your servant. Mimi ni mjakazi wako. That was the right answer. Ile ndio ilikuwa jibu lenye lifaa. Amen. Amen. We praise the Lord for it. Tunashukuru Mungu kwa maneno haya. But I want us to go back. Lakini nataka turudie kidogo pale nyuma. And look what he said, two things. Tuone maneno mawili ambayo malaika alisema pale. When the angel saw Mary, he said to her, rejoice. Unasikia ajabu ni kwamba sasa malaika anaona Mariamu akamwambia ufurahi. Was she rejoicing? No. Eske Mariamu alikuwa na furahi? She was afraid. Kwanza aliogopa tu maana walimwambia kuletea huko. This big Gabriel. Anaona Gabriel ni mtu moyo wake unyaya unanga. She was afraid. Aliogopa kwanza kuona mtu. Like you and me. Na huko mbona mtu huo? I think we anatokea. Our eyes would be big. Na waza macho yangetoboka. Our mouth would be open. Na kinywa kinafunguka. Our legs would be shaking. Na miguu yangu itatetemeka huyu mwanamke. Yes. Ndio. Yes, let us be honest. Haiko ni kweli. So but the angel said to her, rejoice. Lakini malaika anamwambia ufurahi na mshangilie. Because you are highly favored of the Lord. Wewe umepata neema kubwa, umepata kibali sana. A very high favor of the Lord. Umepata kibali, umekubaliwa sana na Mungu. He says a bit more. Na hapa kidogo. Then he tells her, do not be afraid, because he could see she is still afraid. Sikia neno lingine yeye Mungu anasema au malaika anamwambia aseme usiogope, aliona kama iko na wewe. Amen. No, if you are afraid. Najua kama unaogopa. And somebody is trying to give you some news. Na mtu anataka kukupatia habari fulani. Even you cannot get that news.
Unajua vile ile habari haiwezi kusikia mzuri. Kama kwanza ulishaogopa hata mtu habari ingekuwa ya mzuri na ulishaogopa ile habari haiwezi kupokea. You know, that is true. Haiko kweli ile. Maybe you can miss even part of it, an important part of it if you are so afraid. Kama unaogopa sana baliza kuambia maneno na utakosa hata mimi walikuambia na kiapo utaona hata nisikie. So now he doesn't say rejoice now. Now he says do not be afraid. Malaika akisema kama huyu mtu haiko gay anamwambia usiogope. For you, kwa sababu wewe Mary, wewe Maria have found favor, umepata kibali with God. Ah, mbele za Mungu. Hallelujah. And maybe she was wondering, how did I find that favor? Labda alikuwa anajiuliza, neema nilipata kibali. Just like everybody else. Alisema mbona mimi niko tu binti kama wewe? There is nothing special here. Hakuna mengine kuna mambo ya ajabu. My family is not a very big important family. Jamaa yangu haiko jamaa kubwa. Me, I don't have, I'm not educated like some people are higher educated. Kusoma sawa vile watu wengine wanajifunza wanakuwa na elimu ya juu. I'm just a young girl. Mimi niko tu binti dogo. Our tribe is Benjamin, like David's tribe. Niko sawa vile Benjamin kwa Benjamin kwa jamaa ya ndio ya that tribe of Benjamin. Ndio kwa jamaa ya Benjamin. In the 12 tribes, that tribe was almost the smallest one. Wao wa Yakobo ndio. Wao ndio walikuwa wadogo kushinda wengine makabila zote. So why is somebody telling me about favor from God? Sasa Mariamu anasema mtu ananiambia mimi nakubaliwa na Mungu, mimi mwenyewe nasema kwa jamaa ya Benjamin. Lakini ndio habari ni malaika alikupatia. Some churches say ma kanisa moja linasema that Mary was perfect. Makanisa kwengine madini nasema asema Mariamu yeye alikuwa kamkamilifu. She was not perfect. Mtu mwingine anafanyaga zamu. She was just a young lady. Alipo kweli na alizaliwa sasa wa dada mwingine wa Mungu. Benye tunajua. And she was engaged to this nice man who is had a good carpenter shop. Na mrafiki alikuwa angaja kuwa fiancé mchumba kwa garsoma mwenyewe alikuwa anafanya kazi ya mikono alikuwa atafanyia. She is in that program of, you know, they had their own in their culture, they had a program of how the engagement should go. Na mkitire mwasili yao walijua kama mtu anakuwa mchumba inapaswa kutembea hivi na hivi. And she is very happy for this program. Yusufu alifurahia hii program. And yet lakini mtu ambaye tu mchumba mfiancé comes the angel. Malaika rafika. And he is saying that the favor of God is for her to have the Son of God. Yeye anamwambia kibali hiyo unapata ni kusema umekubaliwa wewe ndiye utamzaa mwana wa Mungu. Miraculously. Wewe utazaa yule ambaye atakuwa watu kwa tumbo yako. And she will give birth. Na yeye atazaliwa as a virgin. Kama vile bikira mtu asiyemjua mume. Now we are far away from that day. Najua kama leo na kutokea ni sitamu ile siku zimepita sana si ndio? And I tell you, na ninakuambia, it might have been very exciting news but it was not good news. Unajua unaweza wazisi ilikuwa habari ya furaha lakini ufikirie kwa Mariamu ilikuwa habari nzuri sana kabisa kwa Mariamu. The angel said it twice, he said it is favor from God. Malaika kuraambia Mariamu kama ni kibali umepata kutoka Mungu. And yet what happened to that favor? Lakini kibali sasa kwa Mariamu, because of that favor, yeye malaika kibali kwa Mariamu, she may be killed. Maana mtamuua juu ya hii. Because according to the law of Moses, kwa sababu kulingana na sheria ya Musa, she is pregnant without being married. Huyu mama atakuwa na mimba na hayaolewa, na sheria inakataza hii. She will be stoned to death. Na kama mtu alichukua mimba, kwa sababu ile mimba ya ukahaba juu kwa mimba ya nyama. People all around would say he must have been Joseph. Watamuua kwa mawe. Na tena watasema ni Yusufu tu ndiye alikuwa mtu wake tena mbele. And they will kill him also. Na watamuua. Sasa kama ilikuwa hatari hapa. Is that favor? Sasa hiyo kibali hii bado? Yenye malaika wanamwambia sio unapata kibali. Now how would she go in the house in the morning and tell the father and mother, in fact I am pregnant. Na mimi niambi kama wewe ulikuwa Mariamu, aende tena mbele ya papa au mama umwambie mama, mimi nishakuwa na mimba na wananiambia niko na kibali kutoka Mungu. Utaambia papa au wala mama. What do you think they are going to be rejoicing? No, no rejoicing. Unaweza basi watafurahi kwa sababu ulishakuwa na mimba na ungali hapa uyaolewa.
hakuna furaha hapo kwa wazazi. Ilikuwa bali mbaya kwa wazazi. They will tell you have brought a shame on the whole family. Atamwambia wewe, tuko na kutumainia unaanza leta aibu kwa jamaa. Mimba ya baraka hiyo unaleta. Very bad. Ilikuwa bali mbaya. So the thing that the angel called favor. Sasa kitu chenye malaika na itakuwa kibali actually was trouble. Hakika ilikuwa neema hii. Ilikuwa vita. Ilikuwa mambo ya kuuzi. It was trouble. Kabisa ilikuwa shida. Because kwa sababu the culture of the day had been crossed. Kwa sababu walikuwa kubeba ile mimba walikuwa wameuvunja asili yao. No way to understand it. Hakuna jinsi watu wangeelewa kama hii mimba inaweza kuwa ya Mungu. Their whole life was upside down. Ukisema tangu sasa kwa hii mimba Mariamu ilikuwa sasa vile maisha yake yataharibisha tu au atakufa au atampiga na majiwe. The plans for the wedding. Na mipango yote kama ilikuwa anachunga ndoa, vitu yote vya ndoa viliharibika. Ndio mwenyewe sema mimi nitaolewa. Bigibilishia pale. And this is paper. Lakini malaika kwa nasema sasa ulipata neema, ulipata kibali. This is it looks so bad. Hakika kwa macho ya watu na macho ya Mariamu ilikuwa habari nzito. So she went to see the auntie. Basi Mariamu akaamua kwenda kuona shangazi yake. Because she had also had a miracle. Kwa sababu shangazi yake na Mariamu naye alipata muujiza. And you know the child that Elizabeth and Zacharias had was John the Baptist. Unajua mtoto mwenye alizaraka mwile kuzea wale wa Zakaria na Elizabeth wanamuita John Yohana kwa kizazi kingine tunasikia. Ndio. So when she had heard from the angel that Elizabeth was, she went straight there because nobody at home is going to understand. She didn't tell anybody. Mariamu alifanya uamuzi mzuri. Akakumbuka malaika alimwambia kwa mwingine mwenye alikuwa mimi anashakuwa mzee na mshangazi yako. Akasema umekuwa nini kule ule ndio niambie kwanza nisiambie kwanza watu wa jamaa. Kaona kanisema mzuri. The two miracle mothers had to stay together. Kuna kitu ajabu hivi. Watu wengine wenyewe wanapata muujiza, watu wanapata vitu vinyaji vinawezekana. Akasema huyu ndio anabakia karibu yake tu huyu atanielewa. Haleluya. Amen. Amen. And while these days were passing, na wakati siku zinapita, and she had told Joseph. Na alishaambia Yusuf sasa. And now Joseph, his head was full of every thought how he will stay alive, how he will stay in that village with a business, people will talk about him. Sasa Yusufu wa watu, Mariamu alishamwambia, lakini Yusufu haizielewa kitu ya hivi. Akubebesha pia mimba, anazuiza atanipiga majiwe kubenyesi yue na kazi yangu itaisha. Sasa watu mkartia watu mzee tena hata ikiti ndio analiwa huyu bwana ni wa madegadega huyu. Yes, the yote ya maisha ya and you know those dowries and those everything they had already been arranged. What now? Yusufu alishapana na dote yake kwa mfano, alishapana mali ya kuoa. Sasa mtu anaiba mimba kule. Aone kama ilikuwa shida hii kwa watu. And now what will he do? Sasa atafanya nini tena? On the one side, kwa upande moja, the favor from the Lord has put him in very bad trouble. Yenye tunaita kibali ya Mungu iliacha mtu aingie maisha ya uzito sasa. And yet he doesn't want to bring can we say a case, a legal case against Mary to say it's not my child, but here she is. They would have stoned her. It would have been a better that is Yusufu hakupenda aibishe Mariamu. Au mwambie kama na mimi nakuacha nishie pale amtukane, amwambie yeye iko mimba yangu, ubakiane wala alama zako. Alisema nitamchukulia aibu pia. That favor. Na hii tunaita kabisa kibali. It has made trouble for many already. Inaitwa kibali lakini ilishaleta mazito kwa watu wengi. Mariamu hasa na Yusufu na walishia. But the angel came back. Lakini sikia malaika akarudi. The third time. Na ile ndio mara tatu malaika. Gabriel, he was very busy in those days. Gabriel alikuwa na kazi ya kufanya sisi kabisa. Anatuma ile yenyewe Mariamu alikwambia. And this is the plan of God. Wana Mungu anafanyaka, Mungu anakuona tu confirme vitu. Anaambia tu isipokuwa leo mzuri, anambia ile ni mpango wa Mungu. To fulfill all the Old Testament scriptures about the Messiah. Sema hii ndio mpango yenyewe Mungu alifanya atimize maandiko yote yenyewe walikuwa wanatabiri mwagano la kale. Amen. And in order to fulfill them, you have to be part of the program. Na ili kwamba Mungu atimize vitu yenyewe aliyeahidia miaka iliyopita, alitaka uwe sehemu uwe katika mpango wake. Sense. All the plans you have made, mipango mingi yenye ulipanga, forget it. Sababu kwa vile jambo vya ndoa. I will arrange. Anamwambia mimi pekee nitashughulika na hilo usijali. Inakuwa sababu. Amen. Now the government of Rome,
Sasa serikali ya Rome au ya Rumi. You know, they had come and taken over the whole country 100 years before. Unajua ile wakati wale wa Roma au Warumi walikuwa walishakuwa wanatawala nchi ya baki ya Waisraeli kwa miaka 100 yote walikuwa chini ya utawala wa Warumi sasa. For 100 years. Miaka 100. Israeli had been ruled by Rome. Waliongozwa na taifa la kigeni linaloitwa Rome. The soldiers were there. Their governors, their officials were there. Asoda benye walikuwa Israeli walikuwa wa Roma. Baba serikali yote bote walikuwa wa Rome. Very bad. Haiko mbaya hii kutawaliwa na nchi. Mnajua hii habari. They could kill you at any moment for no reason. Kama mtu anakutawala ni kusema una la kusema anaweza kuua saa yote. Very bad. Na ilikuwa utawala mkubwa. They can force you out of your house. They can take your lands. They can do anything. Baada ya kunyang'anya nyumba hiyo nijiuza wewe wewe unijenga unahangaikia shamba hiyo niuza faranga wanaanza kunyang'anya kama mtu anawatawala. But God even used them. Lakini kumbuka Mungu aliwaacha akatumia wale wale watu wenyewe baba barumu. As part of his plan. Bapite baingie mpango wa Mungu. Suddenly they said we are going to require everybody to pay a tax. Sikia nini wanafanya. Wakasema sasa tunataka acha kila mtu akuwe analipa tax au ushuru wake. You have to go back to your tribal homeland. Sasa wakasema kwa kufanya hii tutafanya hii sherehe kila mtu atarudia kule kwa ajili ya zaliwa kwa warudi ndio wanataka hii mpango. Register your name. Wakasema utaenda kule kila mtu ana jina lake. Your children's name. Pay the tax for each one. Na utakuwa nalipa ushuru. And then you can return wherever you want. Kama ukishafanya ile kujiandikisha, ndio unaweza rudia tena pale kwenye huko leo. This was the plan of God. Mungu ndiye alipangaka hili. Mungu anaweza kufanya. God. Amen. Using the Roman Empire. Mungu anatumia ile utawala wa Rumi. The old Zechariah and Mama Elizabeth. Mungu anatumia ule mzee Zakaria na ule mama Elizabeth. Finding this girl Mary. Akute yule mama Mariamu. And that good young man carpenter. Au Yusufu. Alileta watu huko na huko wenye walikuwa pamoja. Bringing them all together for the fulfillment. Awalete pamoja ili kwamba atimize ile habari ya Isaya kwamba Masia atakuja. But still the favor of God. Lakini tena hapo neema au ile kibali ya Mungu. It still looked like trouble. Na hata pale vitu havikuwa vizuri kwa macho hao watu wawili. But it was not trouble. Lakini hata kama inaweza kufanana kama ni shida muda fulani. It's not easy. Najua sio vyepesi. Always to accept the will of God. Mara mingi kukubali na kutembea mapenzi ya Mungu haikuwa rahisi. Majoka mimi sio vyepesi kujua mapenzi ya Mungu na kushinda kutembea katika ile mapenzi. Because we don't see the big picture. Mara mingi sasa Mungu anatuambia kitu hautaiona kama itatembea yeye. Here is Joseph with his nice small shop. He has all of his tools. He has his business. He's got a place for them to live. And now the angel says, forget it. Sasa une Yusuf yuko anafanya kazi yake ya kuranda mbao, anapata kufuranga wake mule na ile ndio anampatia maisha iko na nyumba yake kama ni menuzieri ya teleni ana shoni yake anapocheka mume yake na mmoleka anamwambia usahau bile kwanza ubiache bila kuletea vingine utafanya. Everything upside down for Mary. Maria unaye anapoteza na jeneza yake mtu alikuwa ke binti. Her father, her brothers and sisters. Baba yake, mama yake, kaka yake. What the neighbors? Na wale majirani. Not easy. Unaweza kuona mkamata tena mzuri niko na mimba yenyewe hiyo tokea wapi? And yet I want to show you. Na niko nataka kukuonyesha. That the favor of God. Kwamba ile kibali ya Mungu. Comes with the grace. Inapu yake inaambatana na neema ya Mungu. Kwa sababu kibali yenyewe kama haifikia kuneema unaweza kusabilingana usiku ikingana usito yake. Sometimes the thing that God is doing mara mingi mambo yenye Mungu iko nataka fanya the thing that God has done au mambo yenye Mungu amefanya tayari cannot be understood. Aieleweke kwa urahisi. You can't explain it, I can't explain it. Mambo ya Mungu hawezi kueleza na mimi siwezi kuweza kueleza. Why is it like this? Kwa nini mambo ya Mungu iko hivi? Why was this one born like this? Unaweza jiuliza kwa nini huyu iko hivi? Why did this one die so young? Kwa nini mtu alizaliwa hivi? Kwa nini huyu alikufa na gari kijana? Who helped us now he is gone. Kwa nini huyu mtu mwenyewe alikuwa anatupatia msaada? Haiko tena Mungu akamuua mbio. Sasa maulizo ni mengi. Jua nini huyu yako hivi? Jua nini huyu yako hivi lakini asiko hivi? Only questions, no answers. Eske tunaweza pata majibu kwa hili? As human beings on the earth. Sasa kama wanadamu wenyewe tunaishi duniani we must stop. Lazima tunyamaze.
And we must say, na kusema, God is not asleep. Mungu halali usingizi. Amen. There is the grace of God. Let me define the grace of God for you. You see, many people, I heard them preach and teach, the grace of God is the favor of God. But this favor doesn't look very good. This favor looks like trouble. It doesn't look like favor. It doesn't look like a reason to rejoice. But I have another definition. The grace of God is the power of God to make us able to do what we can't do. Can I say it again? The grace of God is the power of God to make us, you and me, able to do what we cannot do. And there are many things we cannot do. We have tried to do, and we have failed because we are just not able. Yes. And it doesn't matter what condition our bodies are in, or our minds are in, or where we live, or who our family is. There are things we just can't do. But yote na ule mwenye anatoka mjamagani atangekuwa mzima iko na haiko mlemavu kila mtu anakuwa na jeke wenyewe na mshindaka tu na anavyozeka anasema hii siwezi kujipatia majibu. But the grace of God, lakini kuna kuwa na neema ya Mungu, is the power of God, ile uwezo ya Mungu within every believer, ambayo ameweka kwa kila mwamini ambaye mwamini yeye, that will make us able to do, na ile uwezo ile nguvu itatusaidia kushinda kufanya vile wenyewe na bishidaka shikoki. Bwana Yesu asifiwe. You know, our children can come to us with many questions. Unajua watoto wetu wanaweza kuja na wanatuletea maswali mingi. We don't always have the answer to those questions. Na kwa ingine maswali ya watoto hatuna hata majibu ya kuwapatia. Sometimes we just don't know. Hatujua hata tuwajibie nini bado. If we are very proud, kama tuko na watu wa kujisifu sema mimi siwezi kwa sababu. We will say to them, ah, everybody knows that. Just go there and ask. Achana kwa na ile yako. Kila mtu anaweza jibia kwa hii. Wewe rudi. Because we feel it is shameful not to know. Sasa namia mtoto kama sijui sasa au sasa hizi ndakuwa sasa hata nishinia tena. Ndio hatuwezi shinda kufanya kila kitu. But we can say to that child. Lakini kama mtoto angekuwa na ulizo na hatuna jibu. That is a very good question you have asked. Naweza mwambia umeuliza mzuri mtoto. That is a very good question. Niuliza mzuri umeuliza. But I don't know the answer. But let you and me, let us think where we can find the answer. Do you think that child will think very badly for you? No. But let us think. We will find the answer. We will find someone who knows the answer. And our Father is going to help us. Our mother is going to help us. They will be very proud of you. They will not be ashamed of you. My father loves me so much. My mother loves me so much. They are going to help me find the answers. Let me tell you how this grace works. The Holy Spirit of God, who dwells within every believer. We call him what? Roho Mtakatifu. The
Holy Spirit. Le Roho Mtakatifu. The Spirit of Truth. Yeye ndio Roho wa kweli. Unajua pili? That's another name, the Spirit of Truth. Anaitwa pia kwa Roho wa kweli. Twice in the book of John, in chapter 15, chapter 16, Jesus calls him the Spirit of Truth. Mara mbili pale kwa Injili ya Yohana sura 15 na 16, 14 na 16, Yesu anamwita kwa Roho wa kweli. Why? Kwa sababu gani? Because people will tell us any lie. So, habari za watu za dini za Mungu. Wanadamu wanadanganya. It is true. Even sometimes our friend can tell us something. It's not the truth. Mwenye trawazeli unafikiri anaweza kuambia Mungu anataka kumshishia na kumdanganya tu hapo. But Jesus said. Lakini Yesu alisema. In John chapter 16. Kwa Yohana sura 16. Verse 13, 14, 15. Ile verse 13, 14 na 15. He says, when he, the Spirit of Truth, comes. Anasema wakati huyo Roho kweli atakapokuja. Because the Holy Spirit had not come. Kwa sababu Roho alikuwa hajakuja. Because Jesus had not yet been glorified. Yesu alisema hajakuja sababu bado Yesu hajatukuzwa. So when Jesus went back to the Father. Sasa wakati Yesu alirudi kwa Baba yake. After his crucifixion. Nyuma ya kusulubishwa kwake. His resurrection. Na kufufuka kwake. 40 more days. Na siku zingine 40. Jesus went back to the Father. Yesu akarudi tena. And he said, we will send the promise of the Father. Na Yesu anambia wanafunzi aseme tutatuma yule ahadi. And he will be the Spirit of Truth. Na yeye atakuwa Roho wa kweli. Why? Kwa sababu gani? Why didn't he just call him the Holy Spirit? Labda angemwita tu Roho Mtakatifu ningefaa, ingetosha. Hapana, kuishia. Because he had to make his point. Alitaka kuonyesha yeye nani, alionyesha atakuwa namna gani. He says there in John 16. He said, when he, the Spirit of Truth, has come. Anasema huyo Roho wa kweli anapokuja. Not with you, but in you. Anasema yeye hatabakia tu karibu yenu, ataishi ndani yenu. He will guide you. Anasema atawaongoza into all truth. Kwenye kweli yote. Hallelujah. He will take up what is mine, the word. Anasema atakamata lile lililo nalo. And he will declare it to you. He will reveal it to you. Atafunua kwenu. Speak to you from the word. Anasema atakuwa anasema kwenu kupitia neno. And he is called the Spirit of Grace. Na yeye anaitwa Roho wa Neema. The Spirit of Grace. Roho wa Neema. The Spirit of Truth. Tumesema ni Roho wa kweli. The Spirit of Grace. Sana ni Roho wa Neema. Hallelujah. We need to take the grace. Oh, tunahitaji kukamata kuchukua neema ya Mungu. We need grace. Tunahitaji neema kabisa. We need the grace of God. Waziwazi maisha yetu tunahitaji neema ya Mungu. Fathers, wababa, you need the grace of God. Wababa tunahitaji neema ya Mungu. In these days, hasa hizi siku. Without the grace of God, bila neema ya Mungu, how will we make it? How do you provide for your families? Many of you mothers, you are providing for your children. How? Without the grace of God. Without God giving you that favor. Without God giving you that open door. Without God giving you that opportunity. Kama Mungu atakutafutia kwenye na jua hapa ndio utapata leo sabuni. We need the grace of God. We need the grace of God to raise our children. The grace of God to live together as husband and wife in a way that pleases God. Yes. Because this is not easy. Maybe the husband and the wife are both Christians. Inaweza kusikana bwana na bibi wako wa Kristo. Do you think that solves all the problems? Unawaza kwa wa Kristo wawili ndio problems zinaisha pale? No. Because Christians they also have problems. So bukwa kwa Kristo ni kusema kama problems zinaisha, wa Kristo nao kuna problems zao. They also have problems. Andiyo. But the grace of God. Lakini neema ya Mungu. And we need to take that grace. Na tunahitaji kuchukua ile neema. I want you to have a picture of it. Niko nataka ukamate sawa vile wewe Mungu anatenda neema anakupatia ile kukusaidia maisha yako. I want you to have a picture. Niko nataka ipoe sawa picha maana ipoe sawa vile Mungu anakupatia kitu. Suppose I am the Holy Spirit. Kwa mfano ipoe sawa vile Roho Mtakatifu. And I have all of the grace.
grace of God. Because I am the Spirit of grace. And I will come to you. You are there praying. Lord, I don't know what to do. This opportunity that used to help me, it has closed. And you will tell me, friend, take the grace. Just take all the grace you want. And reach in. You're taking out that grace. To know how to answer your children in the right way. Willing that grace for the heart. You argue, husband and wife. Stop the argument. And say to your spouse, I think we better stop the conversation. And I think we better take the grace of God. Take the grace. Take some. This man will soon marry. He needs, you better take 2 times grace. And this is what the Holy Spirit does. Every day, 24 hours a day. You know the Holy Spirit is the Spirit of God. He doesn't sleep. He doesn't sleep. So you can wake in the night. He's troubled with the problem that you must solve. The Holy Spirit said, Spirit of grace. I need that grace. You are the power of God to make me able. To answer the problem. To make me able. To bring peace back in my home. To make me able. To find the new opportunity that is there. Kupata ingine okazio, kupata kukine kwenye ndeza pata, njia kupata maisha. Something happened in Luke chapter 1. Kuna kitu yenye kilitokea kwa hile Luka, kwa hile sura ya kwanza. Something happened. Kitu moja kilitokea pale. I want to tell you what it was. Nataka kukwambia hile likuwa nini. Joseph took the grace. Yusufu alichukua neema. He didn't make a law case against the woman. He took the grace of God. And God made him able to do what he could not in his culture, in his thinking, do. He showed him how. He married her immediately. When she returned from seeing cousin Elizabeth. They married immediately. Before anybody could see she was pregnant and anybody know the case against her. It took her into his house. But he did not know her sexually. Because the process of the miracle of God was still going on Only after the birth of Jesus did they come together. Ya kuzaliwa kwa Yesu njoo sasa Yusufu walioana mzuri na Mariamu na wakazao. And maybe he wanted to go to her. Na labuda Yusufu alitaka kwenda kwao. He's a man. Yeye ni mwanamume, si ndio? But he took the grace. Lakini Yusufu alikamata neema ili kwamba amchunge Mariamu hata kama ungepata na kitu. To wait. Alingoja. Grace to marry her sooner. Alikamata tena neema ya kujua hata kama ilifikia hivi yote nitamwoa. Grace to cover the problem.
Grace to stay away from her during that time. Grace to travel all the way to Bethlehem from Nazareth. Grace later to flee to Egypt to save the child's life. Grace. Grace to know when to return. And Mary took the grace. No matter what anybody said or what anybody thought. She knew this was the plan of God. How she had become part of that plan, she didn't still know. But she took the grace. Amen. Glory to God. So whatever situation we find ourselves in today, remember that the grace of God is the power of God inside of you. And He, the Holy Spirit, will make you able. He'll give you the wisdom. He'll give you the understanding. He will give you the opportunity. And your favor will be seen to be a good thing in His time. At this time, it looked like trouble. But at the end, it was the redemption of the world. Hallelujah. Amen. Father, in the name of Jesus, Baba, we thank you for your word. We thank you that the Holy Spirit is the Spirit of grace and truth. We thank you that that grace is available to us 24 hours a day. We can trust you, O God. Because you have filled us with the Holy Spirit. You filled us with a person of your grace. Emmanuel, God, with His grace. The Holy Spirit. The Spirit of grace lives in us now. God in us. Help us every day. Before we see our life in a very troubled way, see your hand is still stretched out. And there is grace for all we need. So that we can live our lives to your glory. In Jesus' name. Amen.
Kitiye kimekalia usini nini?